Na kwa hivyo akiwa hapa leo, mimi ninaamini ya kwamba ile neema amebeba anaiwacha hapa leo kwa jina la Yesu. Ndio isaidie kanisa letu la JCM Agape na makanisa yote ambayo tuko nao. Na naona kuna watu bado wameketi. Maandiko yanasema wakuheshimiwa aheshimiwe. Na inasema wakuwekelero. Yaani sasa hiyo ni wakuzingatiwa ama inaitwa nini? Wawekelero yake atia. Na rĩu tũrenda gwĩkĩrĩra bishop witũ tondũ mũthuri nĩ akuĩte ũtonga na no tũthiĩ hathara nene mũno tũngĩrĩha thogora mũnene acoke na ũtonga Nairobi. Kwa hivyo wakati tunapoenda kumpokea, be willing, be ready to receive his grace. Kama uko tayari kupokea neema yake, uinue mkono juu. Umeinua mkono. Maandiko yanasema kubarikiwa ni miguu inayopeleka habari njema. Na baba yetu ameleta habari njema. Ambia jirani yako habari njema. Sasa ningependa kama umeinua mikono yako, tumpigie Yesu makofi mazuri. Ninapomleta baba askofu atupeleke hapo pengine kwa jina la Yesu. Mpigie makofi mpaka afike. In Jesus name. Welcome my bishop. Hallelujah. Amen. Amen. Asante. Bwana Yesu atukuzwe Narok. Bwana Yesu atukuzwe Narok. Praise the name of the Lord. Hebu angalia yule amekaa karibu na wewe. Hebu msalimie. Mwambie kuanzia leo mambo yako yatanyooka. Mwambie kwa imani. Hebu shika mikono yake miwili. Nataka umwangalie. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Bwana, kuanzia leo huyu mtu asingangane. Kuanzia leo huyu mtu asigonjeke. Kuanzia leo mikono yake ipate faida. Ambia Mungu, kuanzia leo huyu mtu bingu imfungukie. Mwambie watoto wa huyu mtu hawataomba mkate. Yeye pamoja na familia yake watapata cha kutosha. Sema, ninamuombea kuanzia leo bingu ifunguke kwa sababu yake. Watoto wake watamletea heshima na hawatakufa vifo vya mapema. Katika jina la Yesu nimemuombea. Sema amen. Alafu upigie Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Tunaweza kuketi kwa sababu naona mvua inaelekea kunyesha. Nami sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu leo ni siku ya imani. We are here for the impact visit na tumeleta habari njema. Watu wa Narok, Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu, muko salama? Mimi nimefurahi sana, lakini kabla niseme, allow me to bring my wife, Reverend Joy Benson, ili aje awasalimu. Mimi naona wamama walikuwa wamejiandaa kumpatia zawadi. Mimi inaonekana tu ni kama nitatoka tu hivyo, kwa sababu hata ile fimbo tunatumia ni ya Ruben, na inatoka mwisho ile inafika mwisho huu, inarudi mwisho ile inarudi mwisho huu. Weka mikono pamoja. Let us appreciate Reverend Joy anapokuja ili aleta salamu zake. Asante sana my bishop, Reverend Geshia, the clergy, kanisa la Narok Agape. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimefurahia kuwa mahali hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Reverend Joy Benson. Watu wa kanisa la Narok, niwaambie maandiko yanasema, he who receives a prophet receives a what? A prophetic reward. Let's take a step of faith kama vile ambavyo Reverend Geshia alifanya. Alienda mbele za Bwana akamwambia, mimi nataka bishop afike mahali hapa peke yake. You see in the book of God inasema his cup is always overflowing of his blessings. So usipoenda mbele ya Bwana umwambie kile ambacho unataka, utabaki hivyo. Lakini the moment you go mbele za Bwana na umwambie kile ambacho unataka akufanyie katika maisha yako na katika roho yako, then he will give you, because his grace is always overflowing. Sawa? Kwa hivyo nyinyi siku ya leo watu wa Narok mtapokea upako, na tukitoka hapa najua bishop ataacha akiwa ametubariki
na hili kanisa, na waombea neema ya Bwana. Mwende mbali, kibali chake kiwe nanyi kila wakati na siku zote. Na siku ambayo tutarudi tena hapa, tunaomba kuwa tutaona maneno mazuri, na kutakuwa na watu watatoa ushuhuda kwamba kuna jambo ambalo lilifanyika kutokana na siku ya leo. Mungu awabariki sana. Mwende msalimie familia zenyu, na tunawapenda. Amen. Maaskofu walio hapa, wachungaji walio hapa, na zaidi sana baba yetu ambaye amemzaa rafiki yangu na mchungaji wangu, kwa sababu sijui kama watu wa hapa mnaelewa ya kwamba mimi na mchungaji Sam tulisomea high school moja, na kwa hivyo sasa mmejua mimi na Sam tulisomea shule inaitwa Tumaini Nakuru, pamoja na mchungaji wetu wa Nyandarua kule Engineer Overseer Sami, tulisoma shule moja. Na mimi nikiona watu ambao tulikuwa darasani pamoja tukihudumu pamoja, lakini mimi sana mimi huwa naambia watu ya kwamba sijasoma. Sababu ukianza kuonyesha watu wa hii dunia achievement zako, wanakutandika. Hata kwa Facebook usiekange mambo serious. We kaanga tu kama mtu hana mwelekeo. Kwa sababu ukionyesha dunia una mwelekeo, watakupiga. Wacha waonange mambo kama haya. Ndiyo sasa yule mtu wako Nairobi asifikiriange JCM inakuanga tu hapo Ruiru. JCM imejaa dunia hii. Na mchungaji Sam, ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuvumilia kwako. Na kati ya wachungaji wangu, na ndio unaona mchungaji Lenjir akiongea, ninaaibika. Kwa sababu hili kanisa la Nairasirasa ndilo kanisa ambalo lilizaa JCM hapa Narok. Kwa sababu hata yule mchungaji ambaye nilitoa Kajiado nikamrudisha uhai, hakuwa anaenda kanisa, lakini kwa sababu nilikuwa nimemwajiri televisheni yetu ya Enchipai, kwa sababu mimi mnaona nimesimama hapa, mimi ndio nilikuwa Mkenya wa kwanza kuleta TV ya Kimaasai ambayo inaitwa Enchipai TV, na inarudi kwa sababu ya makanisa yangu ya Narok. Na nilipoleta huyo mchungaji hapa Narok, na nikampa nguvu na nikampa uwezo, na nikaja hapa Narok na nikafanya crusade ya siku 3. Lakini wakati alipata washirika kadhaa, akageuza kanisa jina. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo Pastor Lenjir na mchungaji Geshia walisimama na wakasema sisi tutahubiri injili ya huruma na utu. Na pamoja na mchungaji Ochieng wa kule Suswa na pastor wetu wa Maimahiu wakasimama wakasema wao wanajua maono. Kwa sababu wacha nikwambie, katika kazi ya kutumikia Mungu, kama kuna kitu kitamaliza wachungaji wengi ni kuendea mwingine chini ya maji. Na ninashukuru kwa sababu hata hilo kanisa letu ambalo liligeuzwa jina, hata nyinyi mnaona vile kamenuka. Kwa sababu yule mwana mpotevu hakuwa na makosa. Makosa ilikuwa disconnection from the source. Na ni vizuri sana mtu ajue ya kwamba your source is very important in your growth. Na utakapodharau your source, kuna kitu kitaenda vibaya. Na kwa hivyo Agape, mimi nawashukuru kwa sababu mlisimama na mkasema kanisa la JCM hapa Narok litazidi. Na wakati naona kanisa kama mchungaji wetu Antulele, naona amejikaza na amevumilia na mke wake, ninafurahi sana. Na mtaenda mbali. Hii neema ambao tumebeba haikai hiyo baluni. Na yule kiongozi anaongoza kanisa la JCM ni shujaa. Na msiuziwe uoga, mimi sinunuangi. Msiuziwe uoga, na Mungu hapendi waoga.
Maandiko yanasema kwamba waoga, makahaba na mbwa kama hii. Kuna vitu mingi najua za binguni, lakini najua kwamba hii haitafika binguni. Sababu maandiko yanasema kwamba waoga, makahaba na wale watu ambao na mambwa kama ile watafungiwa nje. Kwa hivyo lazima muwe jasiri. Na mimi najua Wamasai sio waoga, ni watu wa kula mori. Unaona mimi ni askofu lakini Renji ananiambia wewe hujanifurahisha. Hiyo ndio roho, ndio hiyo. Roho ndio hiyo, kwa sababu hii dunia watu wa kukatiza safari wanatumia uoga. Bwana Yesu atukuzwe. Na mliuziwa uoga mkaambiwa sijui nini, lakini mkasimama. Na Pastor Lenji, nataka nikupromise huu mwezi hautaisha kabla nikuje na Irasirasa. Na huyu mtu mmekaa na yeye hapo, huyo mkae hapo, mtafute tarehe ile Friday ambayo ni nzuri tuje. Sasa unasikia mbuzi mpaka ilikuwa ichinjwe jana. Na unajua mbuzi za Kimasai si kama za kwetu. Zetu huwa zinakula mkate na lollipop. Lazima nije kwa sababu na Irasirasa niliwaambilia kitambo ya kwamba nitakuja. Kwa hivyo mchungaji Sam lazima mpange. Hata kama sitakuja na hawa wachungaji wote kwa sababu na wao nimewasafirisha sana. Unaona Pastor Peris kwa sababu ya upendo, ili kanisa letu limejengwa juu ya upendo. Ametoka all the way from Taita Taveta kwa sababu anaheshimu, na mimi nimewafunza kuheshimu mwenzake. Na kwa hivyo wachungaji wangu nimefurahi. Thank you so much for this love and compassion. Nimeona pastor wetu wa Kiambu nikamuuliza, hata wewe ulikuwa unakuja? Kwa sababu maybe mchungaji ambaye aliye karibu na hapa ni huyu wetu wa mwisho wa lami. Na unajua yeye ndiye tumeordain juzi. Unajua mtu akiodainiwa hasikiangi kutulia. Anatafuta tu ile siku atavaa kola. Sasa hata ukimuuliza labda hata amebeba mavazi. Kwa sababu mtu akiodainiwa ana hiyo kamoyo ya kutaka kutokea. Na kwa hivyo watu wana Irasirasa. Mimi sasa nitakuja. Kwa sababu sasa nimesikia hata mimi Renji nimekukosea sana. Sababu wewe ndio, kama watu hawajui, wewe ndio ulizaa hata ule mchungaji tulikuwa tumeleta hapa. Kanisa lile alikuja la kwanza akaenda, ilikuwa kanisa lako. Na kwa hivyo lazima nitakuja. Na baba akikaa sana bila kuja kwa mtoto, ujue ya kwamba baba anatayarisha mazuri. Kwa hivyo tutakuja na Irasirasa na hatutakaa. Na sisi tukuje na sisi tuvae Kimasai na tupigwe picha huko na tuimbiwe Kimasai. Siku hizi mimi kwa sababu ya kuanza TV ya Kimasai, kwa sababu ninapenda wa Masai, ninaelewa nyimbo zote. Kwa hivyo mimi ni kuongea tu, siongeagi sana, lakini hata nyimbo ninaelewa. Kwa hivyo nashukuru Pastor Ruben, asante kwa sababu ya kutoka all the way from Kajiado na kuonyesha ndugu yako upendo mkubwa. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Watu wa Narok, Mungu awabariki. Kwa sababu mnapenda Bishop Ben sana. Mimi kama kuna vitu vingi sijui, lakini najua upendo ambao ulio hapa ni mwingi. Na kwa hivyo mchungaji Sam, usijali. Hii safari tutatembea pamoja. Tukipata kitu tunakurushia, unasongesha na sisi wote. Usijali. Mimi nimeona mmestuka sana ati kwa sababu ya uwanja. Kuna watu wako na miaka 30 na hawana. Na hata hawana mawazo hiyo. Kwa hivyo wewe kuwa na maono haya. Hata wengine waliokuja nyuma yako JCM hawajawekelea mabati kama hii. Hivyo wewe uko mbele na umejipanga. Lakini wewe kutoka tukiwa shule, wewe unakuanga mzee kimawazo. Mimi hata ninastukanga sana ati mimi ni bishop wako. Wewe ndio hata unafaa juu mimi shule yote ni mimi ndionyesha hawa tabu. Shule walikuwa wananiona hawa wanapotea. Sababu wao walikuwa wa CU. Na kuna mahali tulikuwa tunaenda kufanyia maombi lunch time. Mimi nikiwapata wakiongea hapo nilikuwa Balaam wa kupiga makanisa. Huwa nashtuka sana, but it is accordance to the purpose.